Na mtazamaji wa Simkwai TV, karibu tena, ikiwa ni siku ambayo ina furaha kubwa, jioni ambayo wana Simba wamekuwa na furaha ya kutosha baada ya kufanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na Simba imetinga kwa mikwaju ya penalty 4-1 baada ya kushinda goli 2-0 dhidi ya Al Masry ya kule nchini Misri, ambayo mchezo wa kwanza pia Al Masry walishinda goli 2 wakiwa nyumbani kwa 0 na aggregate kumalizika kwa 2-2, hali iliyopelekea matokeo hayo yaweze kuamriwa kwa mikwaju ya penalty, ambapo Simba imeweza kufaidika kwa kushinda penalty 4 ikiwaacha nyuma Al Masry ambao wamefunga penalty moja tu kati ya zile 3 walizozipiga, huku Simba akipiga penalty 4 wakishinda zote. Star wa leo ni Musa Kamara Pinpin, ambaye ameokoa mikwaju miwili ya Al Masry. Na baada ya mchezo kumalizika, watu walikuwa wanavizia Simba itakutana na timu gani katika mchezo ulikuwa unafuata, ambao ulikuwa ni Zamalek dhidi ya Stellenbosch ya kule Afrika Kusini, na mchezo huo umepigwa kule Misri, na jambo la ajabu, jambo la kushangaza, tofauti na matarajio ya wengi walitarajia pengine Zamalek ndio atakuwa mpinzani mkubwa kwa klabu ya Simba, lakini bahati mbaya kwake ameweza kutolewa na Stellenbosch ya kule South Africa. Na sasa nusu finali rasmi ni Simba dhidi ya Stellenbosch ya kule nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo matarajio ya wengi ya kwamba Simba atakutana na Zamalek mechi ngumu yamekuwa tofauti kutokana na aina ya matokeo ambayo yamepatikana baada ya mchezo uliomalizika hivi punde kule nchini Misri. Na Zamalek wametolewa rasmi wakiwa ni mabingwa watetezi, hivyo wametoka kwenye michuano hii na ubingwa wanawachia rasmi ambao kwa kile ambacho kilitokea mwaka 2020 na 2003 kuweza kuachia ubingwa wakiwa ni wanatetea 2003 wakiwa wanatetea ubingwa, ndicho kilichotokea hivi sasa, na Stellenbosch ndio wameovua ubingwa Zamalek, na moja kwa moja Simba ana kibarua kizito mbele ya hawa vijana ambao walionekana kudharaulika sana kwenye baadhi ya michezo mbalimbali, lakini pia kwenye draws zilivyokuwa zinapangwa watu walichukulia poa sana, lakini imefanya makubwa na imeendelea kufanya makubwa. Pengine utakuwa na hatari gani kwa upande wa klabu ya Simba ambayo inajiandaa kwenda kukutana nao katika mchezo unaofuata wa kombe la shirikisho wa kwanza kabisa wa nusu finali ya michuano hiyo, ikiwa ni mara ya kwanza au baada ya kukaa kwa muda mrefu sana. Mwaka 1993 Simba ilitinga katika hatua hiyo, na sasa imefanya hivyo tena, ikiwa ni ukame wa muda mrefu. Imeshiriki mara nyingi zaidi ya mara 6, ikiwa inaishia robo finali, hali iliyopelekea wao kuitwa mwaka robo, lakini sasa wamesogeza jina, na sasa ikitokea wameishia hapo, basi wataitwa mwaka nusu, na malengo makubwa kwa tunavyoona pengine wanaweza kufanya vizuri zaidi na kubeba kombe, kwani bado nafasi ipo na kila kitu kinawezekana. Simba wamefanya hivyo hii leo, na Shomari Kapombe alishindilia msumari wa mwisho uliopeleka moja kwa moja Simba kwenye hatua hiyo ya nusu finali. Endelea kutufuatilia, habari zaidi zinakuja. Kumbuka msimu